wastani saa 3 usiku. Ni wakati wa kuanza kulala. Napenda kutumia nafasi hii kuwakumbusha. Kumbusha wewe mwenyewe, watoto wako na familia yako yote, muhakikishe kuwa mnalala kwenye vyandarua vyenu vilivyotiwa dawa. Tafadhali sasa teremsheni vyandarua vyenu ili muweze kulala kwa raha na salama usiku wa leo. Nawatakia usingizi mwema. Lala salama.